wapenzi mashabiki wa It Is Halua Style, karibu sana sana mpenzi mtazamaji, shabiki, dada unaipendelea fashion, unaipenda kupendeza, unaipenda kuenda na wakati. Karibu It Is Halua Style, tafadhali like video hii ili kuweka video nyingi zaidi na kujua ni video gani zaidi mnapendelea. Like, comment hapo chini kwa maoni ya ushauri, share na wengine waweze kuona. Kulike ndo mpango mzima mpenzi mtazamaji. Na kwa baadhi ya video mbalimbali tafadhali subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe. Ili kupata taarifa kila tunapoweka video zetu hizi mpya na nzuri za mishono classic, mishono inayokwenda na wakati mpenzi mtazamaji. Karibu sana tuangalie kwa pamoja style hizi nzuri za mishono classic, top top of the town, mishono ambayo inayobamba zaidi haswa mwaka huu 2023, mishono ambayo unaweza ukavaa na kupendeza na kwenda na wakati. Design mbalimbali za vimono, magauni, skirt na blouse, magauni ya tight, guberi za kisasa na zinazokwenda na wakati. Karibu sana mpenzi mtazamaji, na tafadhali angalia video hii hadi mwisho uweze kuona vitu pambe, vitu classic, na subscribe, comment hapo chini. Pia katika mitandao yetu mingine ya kijamii huko TikTok tutupata kama @yahu It Is Halua 4. Tuna share clips mbalimbali za mishono kila siku hapo, tafadhali join nasi uweze kuenjoy kupata vitu bomba. Pia Facebook group, tuna group la mishono ambalo linaitwa Mishono Mipya Vitambaa. Karibu sana ujiunge nasi mpenzi mtazamaji uweze kuona vitu pambe, vitu classic na vizuri. Karibu sana, tafadhali angalia video hii mpaka mwisho, like video hii ili tuweze kujua ni video gani, design gani za mishono mnapendelea. Tafadhali like, comment hapo chini kwa maoni ya ushauri, share na wengine waweze kuona. Asante.
Asante sana kwa kuangalia video hii. Asante kwa kuungana nami mpenzi mtazamaji. Natumai umeenjoy. Tafadhali like video hii kwa video nyingi zaidi. Comment hapo chini, share na wengine waweze kuona Mishono Pambe, Mishono Classic. Asante, like video hii kwa video nyingi zaidi. Tukutane tena hapo baadaye. Subscribe, like, comment hapo chini kwa maoni ya ushauri. Natumai umeenjoy sana. Tukutane tena baadaye. Bye bye.